wanafunzi, walimu na shirika la Samba na ASRHI. Hamjambo nyote? Mimi kwa majina naitwa Hassan Ali Bua, ni mkazi wa Ramisi Shirazi na ni mwanakamati. Nawakilisha hiyo jamii tukishirikiana na watu wa Samba Sport. So mimi binafsi naweza sema kwa muda mfupi, muda kama miaka miwili kutoka hili shirika lije mashinani, nimepata kuona manufaa mengi sana vipi ya vijana wetu, sababu naona kuna ile wanapata muono mpya, wanapata kuona kwamba wanapewa nafasi ya kujieleza, wanapewa nafasi pia ya kwenda kukaa na wenzao wakajieleza ama wakawaeleza, pia wana ile kuona wanapewa nafasi ya kuwa mabalozi kuwafikishia wenzao ujumbe fulani. Hiyo kule kwetu ningependa kusema shirika la Samba na ASRHI, nasema asanteni sana, sababu ni vitu ambavyo nilikuwa hatuvitazamii, lakini kwa bidii yenu naona mmefikishia kule, naona vijana wetu wamepiga hatua, naona wako na ule muonekano, wako na ari, nasema asanteni sana. Na kitu napenda kusema kwa watoto wangu, ndugu zangu, wanafunzi wote kwa ujumla, kwa ufupi nimeangalia nikaona karibu kila mtu anaweza. Hakuna mtu mwenye hawezi kabisa. Kila mmoja anaweza endapo atatia bidii na kujitambua na kujikubali hali yake vile jinsi alivyo. Kama wewe mwenyewe binafsi utashindwa kujikubali vile ulivyo, hauwezi fanya chochote kile kipendelea. Wewe kama mtoto usipojikubali kama mtoto, hauwezi endelea kama mtoto. Sababu utapata wewe ni mtoto lakini unataka kufanya mambo ya kiutu uzima. Unaonekana kwamba haujajikubali kama mtoto. Kimuonekano ni mtoto, mwenyewe unajikuta wewe kama mtoto. Kwa hivyo kwanza unajikubali vile ulivyo, alafu unachukua maamuzi yako kulingana na vile uko. Naamini kila mmoja atakuwa na kuendelea atatimiza malengo yake. Asante sana. Asante sana Hassan.